wa uongozi na sio tu kutamani kiti cha mwakilishi wa kike. The main aim ni kuambia wa mama wetu wa indigenous people from Samburu community, Turkana community, Kikuyu community na community yote yenye inaishi hapa, waamke, wasimame, waache mambo na kutegemea kuachia viti ya uongozi kwa wanaume peke yake. Upia, kama upia party tumeweka wamama kipaumbele, youth na watu wanaishi na ulemavu, na leo tuko Samburu County mambo na wamama waamke wachukue hii pete. Hii party ninajua kwamba ni party ambayo imejitolea kutembea katika kaunti zote 47, na vile wamekuja mapema, kama vile nilikuwa na changamoto last election, ninajua kwamba next election nitakuwa na nafasi mzuri. Kwa niaba ya wamama ya Samburu, kama sisi wamama, ni kama hakuna mtu ambaye anaona kama sisi ni wale tunaweza kuongoza uongozi ya wamama. Lakini hata hivyo, ile mila ya zamani ilikuwa inakataza watu kutuongoza, tunataka hiyo mila iwashwe. Na hata ukiamka kwa miti kuongea, wasia wasiona kama sisi ni wamama, eti una kitu ambaye unaweza kuambia wananchi. Kwa hivyo kwa saa hii